au ni tia gas moja tia na wanarudi kwa nyumba. Kwa sababu unajua sahi by the way watu wamechoka. Na mukitaka kusumbua watu na mambo ya maandamano, mambo ya hata sahi watu wanasoma na hakuna kazi. So kama mapolisi mumeona mmechoka na kufundisha, murudi kwa nyumba mukae. Muachane na kufundisha. Kwa sababu hakuna haja mnaenda kwa maandamano mnasumbua serikali yetu. Unasikia? Hakuna haja mnaenda maandamano, maandamano yenu hata muharibu vitu. Hiyo ni maandamano gani? Eh? Tunataka maandamano serious. Nyinyi kama walimu mkitoka mnaenda maandamano. Kwa sababu mimi pia nilisoma hata hiyo masomo inisaidi. Ndio hii sasa ina niko na mic hapa. Principal wangu akia principal wangu akiniona anaona eti ule ni mtoto nilifundisha. Chemistry zile lutin bithin. Hizi ndio bithin. So, hizi ndio hata inanikasirisha sana nikiona eti polisi anataka kuenda kwa barabara kuandamana. Ya nini? Mimi nimesema na nini? Hii ndio kitu inaniumiza roho. Kuona mwalimu anaenda kwa barabara. Unajua akili yangu iko juu sana. So niko na stress na depression na megalomania. Kusikia mwalimu anataka kuenda maandamano next week. Mwalimu, what I can advise you? Stay in your house. Stay in your doors. Kwa sababu Zai Ruto ako very serious. Na unaonanga sura ya Gachagua, wataki maandamano. Atawameza. Gachagua ako na stress. Na bado nini mnataka kuenda maandamano? Na hakuna nini, hakuna risk yenye mbadi yako nayo. Ama hakuna pressure yenye mbadi unafaa kukua na mbadi wala Luo. And a Luo always stand as a Luo strong. Ama nini walimu wasiwape stress. Hata wafundishi vizuri. Naenda kwa madengine. Madengine ti Raila Molo Dinga, Gladys Wanga, kukua running mate ya William Samoei Ruto. William Ruto, yeye ajui kwa nini sisi tumeenda kwa serikali. Anaenda ta moja. Hakuna mtu unachukua kama deputy. Unaenda home. Anaenda home. Eti unachukua Gladys Wanga, eti unamweka deputy president. Eti sisi kama wajaluo tukue nyuma yako. Unaenda nyumbani, we mtoto wa Sigoi. Tumechoka na wewe. Umetenga, umeeka bilioni. Mi hata sijaiona bilioni. William Ruto jai sema pesa ndogo. Ye ameshindanga 300 billion. Is on air. On road. Hey, mimi kama oria hizo pesa nishaiona. So Mr. William Samoei Ruto, wewe chukua tu Gladys Wanga na ukipenda utanguka na yeye. Kwa sababu sisi hata kama uchukue Gladys Wanga uta tu convince. Sisi kama my youth, sisi kama majenzi wadogo wadogo hawa, hauta tu confuse. Etu tukupigie kura. Only a madman, only a mad confused element ndio atapigia William Samoei. Mimi in fact nikiona picha ya William Samoei Ruto kwa ballot hiyo siku tapiga ngumi. Bana, watu wamechoka bana. Watu wamechoka na William Ruto. Every year tunapiga kura. Tuko tu hapa Jakaranda. Kwani sisi tuwezange kwa hizo masiasa? Mbadi ako na pesa, bado anapewa cheo. Joe ako na pesa, anasema network. Mimi nakumbuka network. Nakumbuka network yangu nyumbani. Yaani siwezi hata ambia mtu. Niko na bata mbili kiuzwa, hiyo ni 250. 250. Na mtu anasema 2 billion. Bwana, ni kitu ya uchungu sana. So watu wako na pesa ndio bado wanapewa macheo. Hiyo tumekataa. Sasa hizi zichene tunasema coming 2027. Kama sio youth hakuna kupiga kura kwa sababu mmetutumia vibaya. Ile mambo yenye mnakudanga ati wavulana watano waende kwa kona, hiyo ni 10k this time round. No. Tuambie vene sisi pia tunaweza pata hiyo pesa. Mimi kama uria saini iko na watoto wa 6 ndio bado niko hapa sina kazi. Watakula nini? Niko na watoto wa 6. Wewe sasa. Mimi. Wa 6 na mama yao wako different. Unaona? So mimi nashangaa Mr. Speaker, watoto nitapeleka wapi? Niko na miaka 24 na bado nilianza mapema game. So William Samoei Ruto, angalia mtu kama Oria upatie kazi. Mimi ukinipatia kazi sitapiga kelele. Na mimi pia sitaki kazi ya kuajiriwa. Sitaki.
mambo yenye naenda kuajiriwa kesho eti oria you are being called in office ati umesimamishwa, hii hapana. Munipe 1 million Ni wewe watoto wengine si? Munipe 1 million mimi ni mjaluo. Siwezi oa bibi moja. Yo Mr. Speaker, you know. Culture yetu tunao hata wa 10. Bora tu wakule vizuri, bora tu ufanye kazi yako vizuri ile ya kitanda. Bora tu washughulikie vizuri. So sisi Mr. Speaker, hakuna mtu muoa kama mjaluo. Hakuna. Hebu sema mwanasiasa mmoja mwenye kona bibi wapi? Mwanasiasa mjaluo? Eh, mjaluo. Bwana watu, wacha ni kuambie Mr. Speaker. Usidanganye hapa watu. Sema Waluya ndio wanawaga bibi. Lakini sio mjaluo sana. Mjaluo ni muoga kwa bibi wawili. Mr. Speaker, hao watu wako na mabibi chini ya maji. Wezi expose. Ndio maana mimi kama Uria nasema, sitaki kazi ya kuajiriwa. Na matu, hao ni viongozi na kina mama ni wapishi kwa nyumba. Haitakuwa ati kwa sababu yeye ni mama ndo kwa maana anaanza kuhangaishwa. Hiyo kitu tunasema haistahili katika taifa letu la Kenya. Wamama wanafaa waheshimiwe. Hata mimi naheshimu mama yangu. Na hatufai kuanza kudhulumu wamama. Mimi nasema hawa wanaume ama MCA wa Meru ambaye hao ndo wanahangaisha mama Kawera Mwangaza. Kwa sababu mumezibiwa mashimo, mumenyimwa tenda, mumekataa kupelekwa out. Ndo kwa maana munaanza kuangaisha huyu mama. Huyu mama pia ni mke wa mtu kwa nyumba. Na amesimama na kwa sababu ana uongozi ndani yake. Na ukiangalia mtu kama Makarena, yeye ndo amesimama na yeye. Kina Munya ndio hao maisha imewamumunya huko. Ukiangalia mtu kama huyu mwenye alikuwa governor huko ambaye ameshakuwa mzee Kiraitu Murungi. Ameshakuwa mzee. Ni nini unaanza kuangaishana huyu mama? Bwana kaa chini, lisha ng'ombe wako, lisha wajukuu. Wachana na Kawera Mwangaza. Yeye ni mama wa kuheshimika. Yeye ni mama amejitolea. Na mimi nasema mtaaibika, maana tena anaenda kurudi kukua governor. Mama tena 10 fresh, mkubali mkatae. Number 3. Na hiyo tumeshasema. Na nikimalizia nasema hivi. Tumeona nani wamemshika? Jimmy Wanjigi. Tafadhali. Huyu ni mtetezi wa Wakenya. Na tafadhali muache kudhulumu Jimmy Wanjigi. Muache kumdhulumu. Jimmy Wanjigi, yeye vile hapo ni Mkenya na ana uhaki wa kutetea Wakenya. Ana haki. Kwa hivyo hata kama wanamweka na kashipati yako na Gen Z, wewe kama uko na ushahidi enda kotini. Hiyo ndo naweza kuambia. Ukiwa na ushahidi, Jimmy Wanjigi, yeye ndo ana fund Gen Z, enda kotini. Kama uko na uwezo wa kubwaga Jimmy Wanjigi, enda kotini, mkutanie kotini. Ai, Kawera Mwangaza,